Mr. UK, Home of Best Qualities. Tunawaletea bidhaa kadhaa hapa. Tuna microwave, tuna air fryer pamoja na jiko plate moja paka plate nne za mezani. Mbele yenu hii ni microwave ya lita 23 ya Mr. UK. Pamoja tuna air fryer kwa ajili ya kupika vitu vinavyotumia mafuta bila mafuta kama chips, choma samaki, kuku. Pia tuna hizi jiko za plate moja zinafaa sana mabachela. Afu tuna jiko za kisasa ambazo unaweza kufanya usafi kirahisi. Pia inakuwa inatoa moto mkali sana. Karibuni sana Mr. UK. Tunapatikana mtaa wa Magila na Likoma, vile vile tunapatikana Tanzania nzima. Maduka yote ya electronics, ukienda ulizia Mr. UK unapata bidhaa zetu. Karibuni sana.